Mimi ni Ameba Magufuli. Mimi ni katibu mkuu chama cha National Reconstruction Alliance, chama ambacho party leader wetu ni Seneta Okia Omtatah. Na nimekuja hapa Central Police Station leo ili kumshtaki Inspector General wa polisi na kumshtaki rais wa Kenya, kwa sababu yale mambo ambayo seneta wetu anapitia saizi, seneta ameenda akaripoti katika polisi. Kuna statement ameandika kule Busia, kuna statement aliandika Mosocho kule Kisii, kuna statement mali inaitwa Kotiri, lakini paka saizi hakuna mtu hata ambaye ameshikwa. Sasa tunataka tujue ni nani huyu ambaye anapiga simu katika askari ili wasipate kuchukua hatua yoyote. Na sasa nimekuja leo ili kumshtaki Inspector General wa polisi Japheth Koome, kwa sababu amelala katika kazi yake. Na nimekuja kumshtaki rais pia, kwa sababu rais akiwa kule Mosocho, rais alisema ya kwamba ako na sword. Na hiyo sword atakatakata watu vipande vidogo vidogo. Na sasa nataka kujua ya kwamba hii sword ambaye aliongelea ati atakata watu imeanza kufanya kazi ama hapana, kwa sababu zile vitu zimezunguka Seneta Omtatah ni vitu za kudhibitisha. Juzi kumekuwa na ajali tatanishi, ajali yenye haieleweki. Juzi tena amekuwa akitoka katika koti alafu watu wakampiga mawe katika koti. Hii mambo yote hakuna askari ambaye amechukua hatua, hakuna mtu ambaye ameshikwa. Na nataka kusema ya kwamba Inspector General, si ati wewe uko juu ya sheria, hata wewe tunataka ushikwe. Tumekuja hapa ili wewe pia tujue ni nani anakuambia uache kufanya kazi yako. Wewe ushikwe, na tunataka rais wa Kenya pia ashikwe apelekwe ndani. Na hivyo kama chama tuko katika huzuni kabisa ikiwa party leader wetu kazi yao itakuwa tu ni kumwataka kila mahali anaenda, kila mahali anaenda wanampiga mawe. Na ni serikali inajua hii maneno, serikali inajua hii maneno. Na nataka kuonya serikali, tukiangalia katika historia kulikuwa na vifo ya JM Kariuki, kulikuwa na vifo ya Tom Mboya, kulikuwa na vifo ya George Muchai, kulikuwa na vifo ya Chris Musando. Hizo vifo zote hadi saizi hauwezi eleza ni nani ambaye alitekeleza. Mnataka hii vitu mnafanya, mnataka kuprepare Seneta Omtatah, mnataka kuprepare wafuasi wa Seneta Omtatah kisaikolojia ili mfanye tendo mbaya kwa Omtatah. Nataka kuonya mtu yoyote ako na tendo mbaya kwa Omtatah akome. Na sisi kama chama, sisi tunaangalia mambo ya sheria, na Seneta Omtatah hako hapo kisheria. Wewe rais uliwekwa hapo kuwa rais kwa sababu ya koti. Supreme Court ndio iliweka wewe kuwa rais. Na ni kwa sababu gani kwa saizi sasa unaanza kusema kila saa unataka koti, kila saa unasema koti imefanya? Kama ingekuwa koti, wewe ungekuwa rais. Na nataka kuambia rais kuanzia leo na Inspector General, tunaacha security ya Seneta Omtatah kwa mikono yenu. Nataka Inspector General ukuje uambie wa Kenya, kuja toka uambie Kenya ni nini ambayo kinafanyika kwa security ya Seneta Omtatah. Na mimi nimekupea siku saba, usipotekeleza mimi pema nitarudi kwa hii police station kukushtaki. Mimi sitachoka kukushtaki, nitakuja kukushtaki. Na ninataka bwana OCPD wa hii police station, mimi nimekuja hapa kushtaki lakini haujanipea wakati wa kukuongelesha. Umenifanya nikangoja kwa corridor, nimengoja kwa corridor masaa mingi, hautaki kusikia statement yetu. Bwana OCS alitutuma kwa OCPD, OCPD hataki kusikiza mambo yetu. Tumeenda kwa CCIO, CCIO tumefika pale tukaeleza kesi yetu, CCIO akanyamaza kimya. Tukaambia bwana CCIO kindly answer us. Sisi ayo aongei. Sisi ayo anacheka tu. Sasa baada ya tumemalizana sisi ayo, tukamwambia kama hataki kutuongelesha na basi sasa sisi twende.
Ndio maana sasa tumetoka huko tukakuja hapa.